Aki bro na jaraki walenda kumisi. Usijali. Wewe unajua tu wewe usiwe ijali. Acha nikwambie tu kitu moja. Alafu tena ukienda Nairobi, usizi mashida zenye hapa tunapitia. Tunapika na kuni paka sonyo tumekuwa usi. Hapana, usijali. Tunaambia kenyeji paka sisi tumekuwa kienyeji. Najua, lakini sasa wewe unajua nini? Mimi nikifika tu Nairobi hivi, pesa ya kwanza yenye nenda kupata lazima niwatumie mkuni. Alafu acha nikwambie, usiende huko uone usiana mbebe matako, kuna matiti, uwapende. Hapana, mimi si unajua sisi mimi ni mtu mwenye spendi hata mademu. Mimi kenye na focus dream yangu ni kuwasaidia mtoke hapa hivi. Sina mimi hapa maisha ni ngumu. Mimi parara unaona. Ama usijali. Kodi ngongo imetaruka. Usijali wewe tulia tu. Twende tu sisi usijali. Tutafika stage. Ah mimi nafika usijali. Wewe twende tu nizindikisha di pale tu. Ukishafika pale, ni stage nitazifikisha mwenyewe na shida. Sasa nipatie haki. Haina shida usijali. Mbona kama unaogopa shida sana sisi? Unajua hapa nimepitia tangu nizaliwe nimekulambika kenye mpaka mwenyewe nimekuwa kienyeji. Lakini kenye hiyo ni ukweli. Lakini wewe usiwaijali fanya hivi. Usiku kwa kienyeji wewe. Sio ndio ni kienyeji. Na kwa kienyeji? Eh. Sasa nafanya nikifika hivi kanairo nipake pake mafuta at least nianze kungarangara, si ndio? Hivyo. Hadi mimi mimi nipika na kunipika nimekuwa mosi. Hata ile ni mweupe. Hapana sisi. Wewe usiwaiti ashaka fanya hivi hata sisi. Sitaki nikutembeleze sana jua na kujua hii jua. Hii jua unaona vile iko kali sana linanichoma. Ah, ni sawa basi. So wewe fika home usichomwe na jua, sawa? Alafu ambie mam bye. Po, usalimie mam. Okay. Mwambie nda mmisi sana, sawa? Sawa. Bye sis. Bye. Hey, mazei shida. Sawa. Iye. Sasa huku. Huku sasa. Lakini huku hakuna mwenye ataniona. Huku rada ni safi. Huku ni kupita tu tikiteki ni gengi ya stage. Bas. Panda safi sasa. Hapa hivi mwenye ananiona ni Mwenyezi Mungu tu peke yake. Hakuna mwenye ananiona. Kuda kuda unajificha ukienda wapi? Simama hapa. Bro. Cheki majama. Ulia. Unaenda wapi? Cheki. Hadi umebeba mabagi. Eh buda achia bagi. Mtu ulie hizi. Cheki. Cheki mzee niko na good news. Niko na good news. Bro natoa acha. Hadi ni mangua buda kwani unaenda. Cheki. Wacheni tu niko na good news. Niambie hata ma good news yangu. Good news gani? Cheki majama. Mimi nimepigiwa simu saa hii saa hii. Ni mambo kwa kuna kazi nimepata mpya Nairobi saa hii naenda. Hakuna hakuna vile unaweza enda Nairobi. Uende Nairobi. Uende aje Nairobi na vile tuko na madeni huko. Sijui yako hadi. Chizeni tu chini manzi. Mimi nikauza kuku utasema zitakuja zikiwa mbili, si ndio? Najua manzi. Saa hizi kwa wapi? Kitanda yangu imeenda wapi? Huyu jamaa ameuza kitanda. Sasa yeye analala chini. Fanyeni hivi majamaa. Hii kazi yenyewe nimepata ni kazi yenyewe. Ni kazi yenyewe sijawahi pata kwa maisha yangu. Sasa ukifika hiyo Nairobi utatuma aje pesa na umefika saa hiyo. Si pesa naenda kutafuta naenda. Kwani unaenda upewa pesa? Naenda kuingia kazi tafadhali mimi. Wacheni tu niingie kazi. Kwa Nairobi kumbe mnaendanga Nairobi kukua machokora. Si tunadhania mko na do. Hiyo deni ndawalipa tu. Fanyeni tu hivi hii mama. Ulipe deni kwanza uende za. Ndawalipa tu nikifika hivi kana Nairobi tu. Na jificha jificha hapo ukienda. Si ona si ndao watumia pesa yenu nikifika Nairobi sawa? Hapo buda. Unamjua jamaa. Tena deni yangu. Si hivyo. Buda diko na deni zawa. Uko na sauti unapotea na deni yangu. Si hivyo daktari. Daktari mimi. Wewe ukafanya nikakufanyia uganga. Ukapata bibi. Nikakufanyia uganga ukapata watoto. Tena nikakufanyia uganga ukapata kazi. Sasa unapotea na deni yangu. Si hivyo Mungu. Unaita nani mkubwa? Mimi mganga. Hadi unaoko na pesa ya mganga. Sizeni chini. Fanya hivi, mimi naenda Nairobi. Nimepata kazi. Sizana, nilikupea muda. Mkubwa, nimepata kazi. Una mkubwa usiniite mkubwa. Fanya mganga. Na uende na deni yangu. Daktari, acha tu nifike na. Acha daktari. Mimi ni mganga. Sasa leo kitu nitakufanyia utaifanywa na mtu mwingine. Nisaidieni majamaa, tatua shida zako. Nisaidieni tu. Tatua shida zako. Nisaidieni tu. Jua chapa la nguni. Wangona! Nisaidieni tu. Ona tu. Kuna kusana.